hapo tulikuwa tunatoa maoni mwaka wa 2018 tulipewa hiyo wakati hatukuweza kuelewana sababu tuliomba tena serikali tuongeze. Lakini leo tumekuja hapa ili tuweze kutoa maoni zaidi ili tuweze kugawa constituency. I mean subcounty. Na wananchi wametoa maoni mbalimbali. Na wale wangependa igawa ikiwa mashariki na magharibi. Kuna wengine wangependekeza mitungu mkwene wapewe. Ndio wengine wapewe Ngoji na Bogeta wabaki wapewe Bandari. Na kwa hivyo wananchi wametoa maoni mbalimbali ambayo yamekusanywa yote. Ndio yaweze kupelekwa kwa serikali. Alafu waweze kuamua wenyewe vile subcounty itakata. Na kwa hivyo leo hiyo ndio tu ile exercise tumefanya. Ile maoni yote imetolewa tutaenda Nairobi kwa wizara ndio iweze kuamuliwa vile itakata. Pengine kibinafsi unaunga mkono ikatwe mifupa? Kibinafsi mimi ningependa ikatwe hata mara tatu sababu tuna idadi ya watu 260,000. Na ukiangalia sehemu nyingi za Kenya kuna wale hata wana idadi ya wananchi hata 70,000, 60,000. Kwa hivyo mimi mapendekezo yangu ni tukatwe. Unajua tulikuwa wakati tulipewa subcounty moja tuliomba tuongezewe ingine ndio tuwe na subcounty. Lakini vile hii mambo imedelay tukasema leo wacha tuchukue ile tulipewa na serikali. Na kwa maoni yangu sababu ukiangalia vile dunia yetu imeumba. Na sana sana tukiangalia history na culture tutaona kwamba tuna 3 subtribes hapa ama clans. Kuna clan inaitwa Nkwene, clan nyingine inaitwa Bogeta, nyingine Igoji. Kwa hivyo kama clan moja ingepewa leo hii sendi inaitwa Nkwene Mitungu. Na pia wako very cosmopolitan. Huwezi sema hata ni watu wako moja. Sababu wako Mitungu is cosmopolitan. Na hapa pia ni cosmopolitan. Hapa huko Butabu. Kwa hivyo wakipewa subcounty, wengine hawa the 2-4 ones watangoja. Ndio pia wakati tukipata ingine wakati ndio waweza. Kwa hivyo mimi pendekezo yangu ya leo ilikuwa Nkwene Mitungu wapewe. Alafu hawa wanabaki Igoji East, Igoji West, Bogeta East, Bogeta West. Wangoje sababu bando nafuatilia hiyo subcounty tuliomba ya tatu. Nafuatilia Nairobi kwa wizara ndio ikipatikana iweze kupewa the 2 ones na zile 2 ones zingine iweze kupata. Pia ukiangalia hapa tuko na uwezi sema na East West sababu pia tuko na another division inaitwa Igoki ambayo pia wamepewa division na wanaanza chini wakienda mpaka kwa msitu. Kwa hivyo ukisema ukate East na West hiyo pia hiyo tunapoteza. Tunapoteza hiyo division. Na tumepewa na serikali, tumepewa ACC. Kwa hivyo ukikata mashariki na magharibi inaonyesha utakata hiyo division mara mbili. Na sasa haita make any sense. Kwa hivyo the only practical way ni hiyo ondi mbili na iko na population of 86,000 wapewe. Hizi ondi Nkwene Mitungu. Hizi ondi zingine mbili na wapewe Bandari. Ukiangalia maji bila ina flow, resources zote zinatoka kwa msitu zikienda chini. Na tukifuata historia, sababu wakati niliingia hapa 2013 nikiwa mjumbe, niliangalia vitabu zote za serikali na vile makubaliano yamekuwa kutoka huko nyuma. Na nikiwa mjumbe siwezi kufanya makosa ya kupindua ile mambo imekuwa ikiendelea. Na wakati tulikuwa hapa 2018, Governor Kiritu ambaye alikuwa mjumbe hapa 20 years, alitoa maoni mzuri akasema walikuwa wamekubaliana kutoka zamani Nkwene Mitungu wape. Ikibaki Igoji na Bogeta watapewa Bandari. Alitoa maoni mzuri lakini leo sijasikia maoni yake imesemekana na maoni. Lakini ile maoni alitoa bando iko. Iko hata kwa records. Watu wale wako na nini na simu wako na hizo records. Na mimi nafuatia yeye sababu he was my predecessor. Ile maagano alikuwa amesema ndio tutafuatilia. Kuna mchama ni Okinyaka yadhara hiyo kubui. Hiyo kudhirwa na njira ya gerimu. Mtu uchita mutongeria. Mtu uchita chief of staff. De kurigara mono nde kotha Gideon Kimathi na gitendo kire athithie mweshimiwa kathuri murungi mujumbe uthuri ni antu ba sentiment ya kiaraya agokira agoni antu bokie na bakambire kuina gitendo kire yo turutu na nabuire kwerwa antu ba jao kanya bakaita maoni jao maoni jawe na jamu onde kwakieni na gikia jangane na thirika re kiro maoni jera kamenyore kathithie na ore kagita sentiment katukuga bara bainge banengero sub county na gutena mana jamaruru gutena mana jago chamuka
Saudi subcounty watu eka kanenkron kwene mitungu nuntu yoba ingi eka kanenkron na kemadhi otirigiria kuhu mwishimi wakaduli murungi akera yo karunga mokoni antupa kaibara unengkereta gintu eka yeti wambire kuina kenda hati omba kwaria mwishamono jodira uchinkabu watu eka ubu kendra Saudi menti tunadhine nene nakuga baraba ingi banenkron subcounty nabo ibon kwene mitungu kwa tu eka baraba ingi batenenkron kwe wabarari na manto jao lakini anto na arua majorete ba gwete keria ate gutoke una mbio gutoke una e dere anjeshi mirongo ere bakande kwa yisi andikiro mirongo ere wesi andikiro mirongo engana dere polisi ekande kwa yisi andiko mirongo ere wesi mirongo engana barabara chirami achia e chirami barabara chirami dere igato wekiro kilomita 30 wesi ekiro 30 isi ekiro ngana 30 KWS batwa ko andekwa bandekwe 30 wesi 30 mbio isi manda gitare alimo bonde batwa ko andekwa isi na wesi itrito e kingane na pete pete ibangana bagwerwa ne uru Kenya na to kuga uyo na arua to kuona mukeki na kwenda gukeka boe ende ngochokeria tongeria ba Saudi menti nonto ba kurunga makindete nonto itwera go mwene mambura ate komena baterara na mukeki na ito na arua tugira mambura yaya na arua yake kwene DCC na gukeka boega agukeka boega augane to ugane is is Naiko tuga kewa kiume ya goro kebangi Kya muntu ke ame kinyara kage zate Kya imenti isi kego kinya tuwe tayare go kejo kia Na inyanto ba imenti wasi ba etayare kojo kia kea o Diandanto ba imenti wasi barabare aba ugede abe etayare kojo kia kea o Imenti wasi bo etayare Imenti wasi bo etayare Ibo etayare kunenkero andisi wenu tayari kwa kiro TTI yenu we tayari kukaribisha level 5 hospital west we tayari kodidia maendeleo imenti west imenti isi bwe tayari imenti isi bwe tayari ibwega sana karunya choka mbatine ukenja bange munyaro ona mbesa iko tuli ona ndo balala kulingirwa thimu na arwe igaiti na rogo isi na e yes na imesenji emwa kionde ne wake mheshimiwa kadhuri na atige kwa dhura ndo basaudi menti ndio wale mukogeria wa kwa ndani ando na teja isi de de akiwa ngangania ne jandirwa kenda itemera constituency ya watiga atiga location 22 igwati denu ati abogeta ne goji anengera location ni nyanya ti angwe na mitongo wa o sub county ko igo sienda ko kunene mono na mutongeria te batio sienda u nether wa kenda atungana ne twinde ti atwira na arwa mugate ku ya ajujo mwana bakwa bo badatu omwana ale babwe baherete ereni na lo to kumwe mheshimu wa kaduri ni mundu wa ekulu bego ji isi yonde ni mundu wa abogeta isi yonde ni mundu wa abogeta wesi ni mundu wa mitongogo nonto anto beto katugete keria mtu ojo akulemwa kabisa to mutumire miaka erato to atulombe sabu kaunte mwe ala to kire na zero no to kinya utio bisiamba gwekia nige kwa miko la mutane MP wa miaka 8 kinya transform mwe atamba kolobe hata kuja kwa jinsi na oni ya kwa koro kento kera kugire kugira dawe na bogate jo mwe ugana yana bakubangana ubangana kan gategate utera ama mwe bambebetere kime kyo kenge utoka chweke da bomba korea kwa oni ko ngogwego muno maoni jara nto bare ke kutanagwa and I am sure ana beto bakagwirwa sana no tutokuga east west na oni kumeta na ara rotarerwa east gento kera nto tagutera ngoge ne to bakora to na factory yingi na shamarigo factory shamakoyo factory yingi muno kinashi abamba no tujabamba ni etero
nara gaiti kenda ntobe to ba kwendera bakyande kwangoge nara east otora kuda otora west da we na factory sha majani ko itukara gaiti na bantu barogoro bakareruguru naro intuene na mono era mutongere ti atuma mitungu roene akuja kuchiturona na mukoloni mweusi wangwene urokuje tekuka mitungu na ngwene ringanirwe mara batwere kuya myunda yetu mara batwere kuenyangia society chieto nangu kwira monono ndo mitungu tugushinda nondo tukuona ndo bara bainge barenda mitungu twitaruterero east turinganirwe na boge tais turinganirwe na gojis ture mai marigo jeto ture ja empuru naito gutangaza Kenda ba makwana kanya equita break kwauga twete east na west na nde na kuga ojo MP weto eta wakaduri moronge auga are MP ate ngwene eden kerwe na metongo niena kwela mheshimiwa kaduri ojo kagita ka tamubunge ala bateri kotweka vere nitro na no ndo agotuonie turendo bego jina bao getate tuendete kagita ka ene kejete no aga kinyego jiko tuna na tuendete kaere no ndo kenya kwa na tuendete mono nde mtu ego ji arenge uga ego ji ni ewe nkuene etere na ne inde goto mae wa nkuene ne nkewe aboge ta etere ne ego ji etere We're gonna make it.